Are we together? Tuko pamoja. I want to show you something. Nataka kuonyesha kitu hapa. Many people, watu wengi, when they don't get answers to prayer, napokuwa tupate majibu maombi yetu, they may leave the church. Tunaamua kuacha kanisa. They may leave coming for prayer. Wanaweza kuacha kuja kwenye maombi. And they have no idea. Na hawajatambua kwamba when you are bitter, unapokuwa na uchungu, you lose the presence of God. Unakuwa unapoteza uwepo wa Mungu. You lose the desire to read the word. Unakuwa unapoteza ile shauku ya kusoma neno. Because there's bitterness inside. Kwa sababu ndani yako kuna uchungu. Oh, I prayed. Oh, mimi naomba. I went to church all these years. Ninaenda kanisani miaka yote hii. There is a reason. Kunakuwa kuna sababu. There is a cause. Kunakuwa kuna sababu.